kufanya utafiti elimu Tanzania, wanafanya tafiti mbalimbali ambazo zinasaidia katika kutuwekea mwelekeo mzuri wa masuala ya elimu. Kwa mfano sasa hivi sisi Wizara ya Elimu tunafanya maboresho ya sera ya elimu. Kwa nini tunafanya maboresho ya sera haya? Ili kuhakikisha kwamba tunataka kutoa elimu iliyo bora na sio bora elimu tu. Asa elimu iliyo bora inamwangalia mtoto kuanzia mwanzo, elimu ya awali tunasema, elimu ya msingi, elimu sekondari, vioni katika vio vya ufundi na vio mbalimbali vya Tanzania. Kwa upande wao, baadhi ya washiriki katika mkutano huo wameiomba serikali kuboresha ushirikiano na wadau katika sekta ya elimu. Moja, na tunaendelea kujikomit na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuweza kuendelea kuleta maendeleo katika sekta ya elimu. We need more research. We certainly, it looks like that is the case, but we're still not sure here, and no research has been done in Tanzania on, say, temperature and learning, which has been published. Tunapenda kuamua kuhusu elimu kutokana na uzoefu wetu tulivyofundishwa sisi tulipokuwa wadogo, hali halisi wakati ule, maoni yetu na kadhalika, badala ya kusoma utafiti. Tuelekee sasa mkoani Njombe ambapo